السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد الله تعالى وأصلي وأسلم على رسوله الأعظم سيدنا محمد البشير النذير وعلى آله وصحبه وجميع الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أما بعد، يكم شكر الله نكم تكيا زيادة رحمنا أمان انتم بويد محمد صلى الله عليه وسلم. اسمي جنالانغو عمر محمد حمزة kutoka madrasa tulmuajirina islamia. Mada yangu ya leo itahusu kushukuru. Ashukuru huwa ibaratun an irfani kulli ni'ami min Allah ta'ala. Kushukuru ni maelezo ya kutambua neema zote zinatoka kwa Allah. Washukuru ni'matan aidha min Allah. Na kushukuru pia ni neema kutoka kwa Allah. Qala ta'ala, Allah mtukufu amesema, washukuru li wala takfurun. Nishukuruni na msiache kunishukuru. Waqala aidha, na Allah amesema tena, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na mkizihesabu neema za Allah hamwezi kuzidhibiti. Wal asbabu sarifatu ali shukr. Na sababu zinazomfanya mtu asishukuru. Hiya ghalabatu shahwati. Ni matamanio mengi. Wastila ushaitani. Na kutawaliwa na shaitani. Walhasadu na husda. Baada ya kusema hayo, wama alaina illa albalaghu almubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.